Na tukiachana haya ni kwamba serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Madini nchini inatarajiwa kuipatia leseni ya uchimbaji madini kampuni ya Base Titanium kuchimba madini katika eneo la Nguluku chini ya wiki mbili ili kutoa nafasi kwa wakazi wa kijiji hicho kuhamishwa. Katika mkutano ulioleta pamoja maafisa wa Wizara ya Madini nchini, kampuni ya Base Titanium na wenyeji katika kijiji hiki cha Nguluku, ambapo wakazi wa eneo hili wameihari kuhamishwa baada ya madini ya titanium kupatikana. Wala si kulazimishwa, tumekubaliana kwa sauti moja wakaaji wa sehemu hii ya kwamba tulipwe ridhaa yetu na tuweze kupisha kampuni ifanye shughuli zake. Kwa hivyo ombi letu kubwa kabisa ni kwamba watu wahamishwe haraka iwezekanavyo. Kuna kelele wakati kuna chimba hizi mashine za mfanya kazi. Kulingana na mwenyekiti wa kijiji cha Nguluku Hassan Ngare, karibia familia 54 zitahamishwa baada yao ya kuingia katika maelewano na kampuni ya Base Titanium. Sasa hata tunayomba kampuni imetuchelewesha, tungeweza kulipwa mapema ili hata mvua imetupita, ili tukaweze kupanda mimea mipya kule ambako tutaweza kuhamia. Uchimbaji wa madini kama vile mradi mingine mikubwa katika nchi yetu huwa ni swala ambalo inabidi wananchi wapewe nafasi ya kutoa maoni yao. Tayari kampuni ya Base Titanium ikiingia katika mchakato wa kuhamisha wenyeji wa Nguluku kwa kukadiria thamani ya mashamba ya wenyeji na mali wanazomiliki. Pia tukaweza kuhesabu mimea yote, crops, tukisaidiwa na maofisa wetu katika sub-county ya Msambweni. Pia tukaleta watu wa forest wakahesabu mimea yote ya msituni ama ya kupandwa kama mikasorina na blue gum. Na pia tukaleta valuer ambaye aliweza kutathmini mambo yote ya structures ama nyumba na mijengo mingine. Wizara ya Madini nchini kitarajiwa kuipatia kampuni ya Base Titanium leseni ya kuchimba madini katika eneo la Nguluku chini ya wiki mbili ili wenyeji wa Nguluku kuhamishwa. Hawa wanahitaji ule mkataba ya kwamba wameruhusiwa sasa kuchimba, na kwa ajili ya kuchimba ni mpaka kuwe na makubaliano na wenye mashamba, na hiyo kazi ndio sasa tayari wameshatimiza. Kwa hivyo na kwetu upande wetu pia kwa mujibu wa sheria kwamba mpaka wenye shamba wakubali, sasa tunajua kwamba tutawapa hiyo leseni. Kutoka kaunti ya Kwale, mimi ni Niki Gitonga.